How are you? Baada ya ziara ya siku mbili nchini Rwanda, Rais Wlliam Ruto alifika nchini mapema leo tayari kuzindua miradi katika kaunti tofauti. Kituo cha kwanza kwa rais kilikuwa katika kaunti ya Kwale alipozindua bwawa Mwache lililogharimu bilioni 25 licha ya kucheleweshwa kwa miaka mitano kufuatia mzozo wa ardhi na kulipwa fidia waliomiliki ardhi hiyo. Ni bwawa linalotarajiwa kunufaisha zaidi ya wakazi milioni 1.6 wa maeneo ya Kwale na Mombasa. Tutakuwa na dams zingine ndogo inaitwa micro dams 1000 na tutakubaliana na viongozi wa hapa Kwale, kati ya hizo 1000 zile za Kwale karibu 10 ama 20 zitakuwa wapi. Kisha rais alienda katika kaunti ya Nyandarua na kuzuru ndunyu Njoro na kuzindua mradi wa upanzi wa viazi wa Ol Kalao. Na tulainishe na ile program tulikuja hapa tukauliza mambo yenu, ile economic forum tulikuwa nayo hapa Nyandarua, tuwaambie ya kwamba vile tumepanga na vile tutaenda mbele kwa pamoja. Mimi nawauliza jameni, watu wa Nyandarua, situkubaliane kama wa Kenya tutembee pamoja barabara ya kufanya maendeleo ya wananchi. Katika kaunti ya Nakuru pia, mradi wa barabara ya Njoro umezinduliwa, mradi ambao unatarajiwa kuimarisha uchumi wa eneo hilo. Tafadhali mimi nakulilia kama mama kaunti. Sasa kuna nyesha, tunataka kufanya water harvesting. Tunataka dams, tunataka tuangaliliwe zile intakes zetu ziko kule kwa milima. Kuna maneno mingi sana ya maji ambayo imekwama. Tafadhali tukuamulie. Robi Omondi, K24.